Bwana Yesu asifiwe. Maranatha, Yesu yuaja tena. Karibuni sana katika siku ya leo ambapo tutaenda kuangalia moja ya ukweli wa muhimu sana ambao huenda watu hawafahamu ama watu wanafahamu, lakini ndani yake wanafahamu pia mambo ambayo ni potofu ambayo yanaharibu kile ambacho kilicho kweli wanachofahamu. Somo linasema muda wa kujiweka tayari kuamka usingizini, kazi ya uhakiki. Ujumbe wa kushtua sana. Muda mchache sana umebaki, tusichelewe kubadilisha tabia zetu, kwani kesi yetu inaenda kuamuliwa. Katika somo hili ninajua kuna waumini wengi Waadventista wa Sabato pamoja na makundi yake mengi. Katika wakati wote wale ambao ni Waadventista wa kweli ama wale ambao wana marejeo wa kweli wanaendelea kutazama kwa shauku juu ya marejeo ya Kristo Yesu. Wanaendelea kuziangalia dalili za nyakati kuona, je, tumefika wapi? Habari gani tumefikia wapi? Habari gani mlinzi? Lakini hoja sio tu kuchunguza muda tumefikia wapi, lakini hoja nyingine ni muhimu. Je, maisha yetu yapo katika kile kiwango cha matumaini ya kuweza kukutana na mfalme? Hilo ndilo swali kuu. Je, maisha yetu yapo katika kile kiwango ambacho kinatakiwa kuweza kukutana na mfalme? Somo hili ni ukweli wa muhimu sana ambalo sisemi tu kwa ajili yenu pia, bali ni ukweli ambao ninasema hata kwa kujichunguza mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni kweli ya kwamba tunao ujumbe, tunao matumaini na tunao nuru ambayo inatutangazia mambo muhimu ambayo yatatokea katika ulimwengu huu. Mafundisho yote ya Biblia, roho na nabii ni taa muhimu sana juu ya matukio makubwa ambayo yataujia ulimwengu huu. Lakini swali, wajibu wetu upo wapi katika kuweza kutengeneza maisha ambayo yataweza kutusaidia tuweze kufaidika na matunda ya kazi njema ya Kristo Yesu? Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 27, Biblia inatuambia, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha mwana kondoo. Katika sura hii, katika andiko hili tunajua ya kwamba wakati Yesu anakuja katika mji wa Yerusalemu, anakuja kutuchukua kwenda mbinguni kuishi katika mji wa Yerusalemu ambayo ni maskani ya Mungu ambayo atakayoishi yeye pamoja na watu wake. Lakini tunapotazama vizuri ile andiko tunaona ya kwamba hakuna kinyonge ambacho kitaingia katika ule mji. Kwa lugha nyepesi kabisa, kinyonge ambacho kinatajwa hapo inamaanisha kwamba kiwango ambacho kinatakiwa kwa wale kuweza kuingia katika huu mji ni wale ambao walikuwa na maisha ambao yalikuwa yanahitajika. Kazi ile ya ukombozi imetendeka ndani yao, ambao ni kazi ya kuweza kuachana na dhambi. Kwa hiyo katika wakati wote, na tutakapoenda kuangalia vizuri katika roho na nabii, adui mkubwa wa kuweza kutukosesha mambo yote muhimu ni sisi kuendelea kubaki katika dhambi. Kwa hiyo wakati huu wa thamani ilikuwa ni muhimu sana kuweza kutafakari na kuweza kuchunguza zaidi masomo ambayo yanahusiana na haki ya Kristo, jinsi ya kuweza kutakaswa na maovu na kuweza kupewa ushindi kamili dhidi ya dhambi. Katika Israeli ya kale, Mungu alikuwa ametoa rehema zake kwa wale watu ambao alikuwa amewaita kwa ajili ya kuweza kuwa nuru kwa watu wengine. Lakini walipoendelea kupotezea ule muda, Mungu akawa ama walikuwa wamejidisconnect kutoka katika muda ambao Mungu alikuwa ameutoa kwa ajili ya wao wa kuweza kuachana na dhambi katika maisha yao. Angalia hapo katika Danieli 9 mstari wa 24, tunaona kwamba kuna muda ambao Mungu alikuwa ameutoa kwa ajili ya taifa la Israeli. Andiko hili linatusaidia kuweza kututhibitishia ya kwamba ajenda ya Mungu katika wakati wote ni kuweza kuhakikisha ya kwamba dhambi inakoma miongoni mwa wale ambao wanaitwa watoto wake. Kwa hiyo pale ambapo tunapokea haki ya Kristo ama tunapopokea haki ya Kristo baada ya kumwamini Kristo,
safari yetu inakuwa ni katika kuweza kutafuta ukamilifu ambao Mungu anahitaji ili tuweze kupatana na utakatifu wake. Biblia inasema muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu ili kukomesha makosa na kuishiria dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele. Tunajua historia ya Israeli ya kale ni historia ya kuhuzunisha kidogo, kwa sababu katika maandiko yale yote tunaona namna ambavyo Mungu aliendelea kuchukuliana pamoja na wale watoto wenye kuasi, wasioamini, wenye mashaka na mambo yote ambayo yalikuwa wanafanya kinyume na utaratibu ambao Mungu alikuwa amewatolea. Lakini hili alikufanya Mungu asitishe rehema zake mapema. Mungu alikuwa ametoa muda wa majuma 70, ambapo katika lugha ya unabii tunajua huu muda ni takriban miaka 490 ilikuwa imewekwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba dhambi inakoma kwa taifa la Israeli, makosa yanakoma na kuleta upatanisho na haki ya milele. Lakini kazi hii haikuweza kukamilika vizuri kama ambavyo ilikuwa inatakiwa iweze kukamilika. Kwa hiyo ukweli wa kushtua wa kwanza, mbinguni hatutaingia kama tuna dhambi. Kwa kweli tunapochunguza maisha yetu, sisi ni wadhambi. Sisi ni wadhambi kabisa. Na tunahitaji haki ya Kristo ili kwamba makosa yote na maovu yote na rekodi zetu zote za nyuma za dhambi ziweze kusamehewa. Kwa hiyo tutakapomkubali Kristo katika namna ambayo inafaa, Kristo atatusamehe dhambi zetu, na sio tu kutusamehe, atatupatia badiliko la moyo ili kuweza kuondoa ile nguvu ambayo inaendelea kutusukuma katika dhambi. Na ndio maana ninasema tunao wajibu mkubwa sana kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo yana ujumbe ama yana nuru sahihi kuweza kutambua kile kilichopotofu na kile ambacho ni sahihi, hasa katika kuweza kutambua wajibu mkubwa kwa ajili ya kuweza kuachana na maovu katika maisha yetu. Tunaposonga mbele kuelekea katika wakati wa mwisho, tunapofika kwenye ule wakati ni lazima tuwe tumepata taswira ya kuweza kufanana na Kristo mwenyewe. Yaani kama vile ambavyo Kristo katika mwili wa binadamu alihimili majaribu yote, hakuweza kutenda dhambi hata kwa kuwaza, hivyo ndivyo na sisi tunapaswa kuwa. Kwa hiyo mambo haya tunapoyasema ni ukweli wa kushtua kwa watu wengi, kwa sababu baadhi ya watu ama wengi wa watu wanaamini ya kwamba bado sisi tuna udhaifu wa kibinadamu, na kwa hiyo tutaendelea kuanguka na kuomba msamaha. Na ndivyo ambavyo tunafanya hadi sasa. Tunafanya dhambi fulani, baadaye tunatubu, tunaendelea, lakini bado tuna na tupo katika tumaini hilo. Lakini katika Biblia na roho ya unabii tunaona kwamba kusudi la Mungu ni kuweza kuiondoa dhambi kutoka katika maisha yetu. Tuangalie nukuu ifuatayo kutoka katika kile kitabu cha Pambano Kuu cha Kiswahili, ukurasa wa 513. Tabia ya wakati wa taabu. Je, wale ambao wataweza kulistahimili jaribu kuu ambalo linatujia mbele yetu ni wenye sifa gani? Katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 513 tunaambiwa hivi: sasa wakati kuhani wetu mkuu anafanya upatanisho kwa ajili yetu, inatupasa kutafuta kuwa kamilifu katika Kristo. Sio hata kwa wazo Mwokozi wetu angeweza kushindwa na jaribu. Shetani hakuweza kupata chochote ndani ya mwana wa Mungu ambacho kingemwezesha kupata ushindi. Alitunza amri za Baba yake na hakuwa na dhambi ndani yake ambayo shetani angeweza kutumia kwa maslahi yake. Hii ndiyo hali wanayopaswa kuwa nayo wale watakaoishi wakati wa taabu. Jamani, huu ni ukweli wa muhimu na ni ukweli wa kushtua sana. Hivi unajua tumekuwa tunahuzunikia vitu vingine ambavyo havina msaada katika maisha yetu, lakini tumeacha kuhuzunika juu ya hali yetu mbaya ya dhambi. Tunahuzunika kuweza kupoteza mambo fulani katika maisha. Yaani pale ambapo biashara zetu haziende vizuri, tumepoteza fedha, tumepoteza hiki na hiki, tunajawa na huzuni sana. Lakini hatujajawa na huzuni namna ambavyo tumeendelea kuisogelea dhambi na kuendelea kuondoa ukuta ambao Mungu alikuwa ametujengea kuhusiana na kujitenga na ubaya.
tumekuwa hatuzuniki. Taswira pekee ambayo tunaiona katika ile andiko ya kwamba wakati huo ambapo Yesu anaendelea na kazi yake ya ukuhani katika chumba cha pili cha patakatifu mbinguni, sisi nasi tunao wajibu wa kuweza kutafuta ukamilifu katika Kristo. Yeye Kristo hakuweza kuanguka katika dhambi, hata kwa wazo hakuweza kushindwa na jaribu. Kwa hiyo Shetani angeweza kupata chochote kwa mwana wa Mungu ambacho kingemwezesha kupata ushindi, lakini Kristo alisimama vyema akijua misheni yake na namna ambavyo anapaswa kuweza kushirikiana na Baba yake. Hakuwa na dhambi ndani yake ambayo Shetani angeweza kuitumia kwa maslahi yake. Anamaliza kwa kusema hii ndiyo hali wanayopaswa kuwa nayo wale watakaoishi wakati wa taabu. Kwa kweli ninapotafakari hili andiko ninapata huzuni kidogo kwa kuangalia ni kwa namna gani muda mrefu tumeishi katika dhambi, na wakati ambapo ukweli ni kwamba tulitakiwa kuweza kujidisconnect kutoka kwenye mambo machafu pale ambapo tulipoanza kuweza kumjua Kristo. Kwa hiyo huu ni ukweli wa kushtua sana ambao kaka zangu na dada zangu tunapaswa kuweza kuelewa ya kwamba tunahitajika kuweza kuwa wakamilifu katika Kristo. Tegemeo letu pekee la kuweza kurudi kwa Kristo litakuwa ni tegemeo la kweli ikiwa tuna tabia ya ukamilifu wake ambayo imeelezwa katika maandiko. Kwa hiyo hapa tunao wajibu, tunao namna ya kuweza kufanya, ya kuweza kujua ni mambo gani muhimu ambayo tunatakiwa kuweza kuyatekeleza ili kwamba uovu usiendelee kukaa ndani yetu. Kwa hiyo ni wajibu wa kuweza kujifunza masomo muhimu ya kuweza kupambana na mambo yasiyofaa. Maana bila kuweza kupata nuru, hatutaweza kujua kipi ni sahihi na kipi ni potofu. Tunaposonga mbele tutaenda kujua kumbe kuna masomo ambayo tunaweza tukasema ujumbe mkuu. Na bila shaka kulingana na hali pekee ambayo inafunuliwa ya ukamilifu, ujumbe mkuu bila shaka ni ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani. Utakapokuja katika masomo ya ukweli wa sasa, kuna ile somo ambalo linasema imani ya Yesu pamoja na amri za Mungu. Kwa hiyo ndani yake bado kuna ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani. Katika kitabu cha Warumi 1:6 Biblia inasema kwa maana siionei haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila amini, kwa Myahudi kwanza na kwa Mgiriki pia. Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo tunatakiwa kuweza kuwa wakamilifu katika Kristo. Kwa hiyo tunapokuja katika Kristo, jambo la kwanza tunajua rekodi za matendo yetu yote ya giza zilizopo nyuma zinasamehewa. Lakini Kristo aishi kufanya hivyo, analeta wokovu. Wokovu ni kuweza kuokolewa kutoka katika dhambi, kuweza kuachana na dhambi. Kwa hiyo huu unapaswa kuweza kuwa ni ujumbe mkuu. Wajumbe walibidi wafundishe sana, kwa sababu kile ambacho Mungu anahitaji kiweze kutendeka ndani yetu ni kuweza kuipata tabia safi ya mwanae Yesu Kristo. Kwa hiyo huu unapaswa kuweza kuwa ujumbe wetu, namna ambavyo Injili inaweza kutusaidia kuweza kuwa huru dhidi ya matendo mabaya ya dhambi. Na Injili ikifanikiwa kuweza kufanya kazi ya namna hiyo, hapo ndipo tunaweza tukasema tumaini letu kuelekea katika marejeo ya Kristo ni tumaini lenye baraka na ni tumaini ambalo tuna hakika nalo. Lakini hata kama tumepata Injili lakini bado tunaendelea kudumu katika dhambi, inamaanisha kwamba bado hatujapata wokovu. Na hili ndilo jambo la kuhuzunisha, kwa sababu tulio wengi bado tunafanya dhambi. Bado nguvu ya dhambi inakaa ndani yetu. Kwa hiyo kama dhambi inakaa ndani yetu, tunaona ya kwamba hakuna kinyonge ambacho kitaweza kuingia katika ile maskani ama ule mji makini ambao Mungu mwenyewe alikuwa ameujenga. Lakini maandiko hayaishii tu kutuonesha kiwango cha utakatifu ambacho kinahitajika. Maandiko bado yameendelea kutoa jumbe za matumaini juu ya kufa kwetu katika dhambi. Katika kitabu cha Warumi 3:20 inasema kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hapo tunachora mstari ya kwamba ndio ya kwamba sheria ya Mungu ipo ili kuweza kutuonesha dhambi, lakini hiyo hakuna mwenye mwili ambaye anaweza akaifuata hiyo sheria kiasi kwamba
akaweza kufaidika na kuweza kupata uzima ule wa milele. Haiwezekani kabisa. Na kwa kusudi hiyo, aliyeweza kuidhihirisha madai ya kuweza kuishika sheria katika mwili wa binadamu alikuwa ni Kristo Yesu. Sasa maisha yake yalikuwa ni mbadala kwa ajili ya sisi ambao tumeathirika ama hatuwezi kuweza kufanya kile ambacho Kristo alifanya. Kristo alijitaabisha katika hali yote. Yaani kitendo cha Kristo kuweza kuja katika ulimwengu huu ulikuwa ni utoaji ambao Mungu alikuwa ametoa sehemu muhimu sana. Ulikuwa ni utoaji makini sana, kiasi kwamba tunashuhudia kwamba kama ingewezekana basi hata maisha ya malaika yangetolewa yaweze kuwa fidia kwa ajili ya sisi wanadamu, lakini hilo halikuwezekana. Kwa hiyo hili ni tumaini ya kwamba hatuhesabiwi haki kwa matendo yetu ya sheria, bali tunahesabiwa haki kwa kuweza kumwamini Yesu. Na tunapomwamini Yesu, tunajua jambo la kwanza la kufurahisha na la kuleta faraja ya kwamba records zote na kumbukumbu zote mbaya za dhambi ambazo tumewahi kuanguka zinasamehewa, ziligongomelewa pale msalabani. Lakini sasa hatuishi kuweza kufanya, kwa sababu issue sio tu kusamehewa, issue pia ni kuweza kupata ukombozi kutoka katika utumwa wa dhambi. Na Biblia imeweka sawa ya kwamba ukombozi huu utapatikana tu pale ambapo tutaweza kusulubisha ule utu wetu wa kale na kuweza kupokea uhai mpya wa Kristo, kuweza kupata moyo wa nyama, ama kuweza kuondoa ule utu wa kale. Hapo ndipo sasa tunakuwa katika mstari wa kuelekea wokovu wa kweli, mpaka ambapo tumeatamua na kuweza kusulubisha utu wetu wa kale. Tumaini jingine ambalo tunalipata hapa mara baada ya ujumbe wa kushtua anasema ya kwamba kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Waefeso 2:8. Kwa hiyo hata hapa tunaona kwamba tumaini pekee ni katika kuweza kuhesabiwa haki kwa imani, kwa kumwamini Yesu pekee, kwa kafara yake pekee, ndipo ambapo sasa dhambi zetu, makosa yetu yote mabaya tuliyoyatenda, Mungu anatusamehe. Lakini kwa ukweli zaidi ya kwamba Mungu haishi tu kutusamehe, Mungu pia anafanya badiliko la moyo wetu. Anaondoa moyo wa kale na kuweza kutupa moyo mpya. Na kwa kufanya hivi sasa ndipo ambapo tunaweza kuishi bila kuanguka. Na hilo ndio tumeona ni hitaji la muhimu sana kuelekea katika ule umilele ambao unakuja. Kwa hiyo ujumbe wake kwa imani ni ujumbe wa kuweza kuwa nao makini sana, kujifunza yale masomo ambayo yanaonesha ni kwa namna gani tunaweza kusulubisha utu wa kale, ni kwa namna gani tunaweza kuhesabiwa haki ya Kristo katika namna sahihi ambayo inafaa. Lakini katika yote, muda wa kujiweka tayari katika usingizi umefika, tuamke. Ushahidi mwingine ambao unatuonesha kwamba uzoefu wa kweli ni uzoefu ule wa kuweza kuwa na ukamilifu katika Kristo ni wapi? Katika kitabu cha Pambano Kuu ile sura ya 24 inasema, watakaokuwa wakiishi duniani wakati maombezi ya Kristo akiwa amekoma katika hekalu la mbinguni watasimama mbele ya macho ya Mungu bila mpatanishi. Majoo yao yanapaswa yasiwe na doa. Tabia zinapaswa ziwe zimesafishwa dhambini kwa kunyunyuziwa damu ya Kristo. Kwa njia ya neema ya Mungu na kwa njia ya juhudi binafsi inawapasa wawe washindi katika vita dhidi ya dhambi. Kwa hiyo katika andiko hili, wakati ambao tunaishi, wakati ambapo Yesu anaendelea kumaliza huduma yake ya uombezi, sisi ambao tunaishi duniani tunaambiwa majoo yetu yanapaswa yasiwe na doa, na tabia zetu zinapaswa ziwe zimesafishwa kutoka dhambini kwa kunyunyiziwa damu ya Kristo. Maana hapa ujumbe wa haki kwa imani unaonekana tena. Kwa hiyo wale ambao wamepokea haki ya kweli ya Kristo, bila shaka katika maisha yao wataonekana na badiliko la pekee na kuweza kuachana na dhambi katika maisha yao. Watashirikiana na neema ya Yesu katika kuweza kupambana na kuweza kuachana na dhambi. Kwa hiyo ukweli wa kushtua wa kwanza, hakuna
watakaoingia katika ufalme wa Mungu ikiwa bado wana tabia yoyote ile ya dhambi katika maisha yao. Kwa hiyo nukuu nyingine hapa inasema, wakati hukumu ya upelelezi ikiendelea mbinguni, wakati dhambi za waaminio wanaotubu zikiondolewa hekaluni, kuna kazi maalum ya utakaso ambayo inapaswa ifanywe ya kuachana na dhambi miongoni mwa watu wa Mungu. Na kazi hii imewasilishwa kwa wazi zaidi katika ujumbe wenye sehemu 3 wa Ufunuo sura ya 14. Wakati kazi hii itakapokuwa imekamilika, wafuasi wa Kristo watakuwa tayari kwa ujio wake. Kwa hiyo ili tuweze kuwa tayari kwa ajili ya marejeo ya Kristo, ni lazima tuweze kuachana na dhambi, yaani kufanya kazi ya kuondoa tabia yoyote ile ya dhambi ambayo ipo ndani yetu. Lazima iweze kukamilika. Na itakapokamilika, hapo ndipo sisi tutakapokuwa tayari kwa ajili ya ujio wake. Kwa kweli, kulingana na ukweli huu muhimu ambao umeonyeshwa katika Biblia, Mungu atusaidie sana. Tuamke, tumuombe Mungu aweze kutusaidia sana, ili ya kwamba tuweze kupata moyo wa nyama ambao utatusaidia kuweza kuachana na matendo mabaya na kuweza kufuata sasa kile ambacho Baba anahitaji. Ni wajibu wa msingi sana kwamba ujumbe wa yule malaika wa 3, ule ujumbe wenye sehemu 3, pia umekusudiwa kuweza kutusaidia kuweza kuachana na dhambi. Kwa hiyo kusudi la Mungu katika kuweza kutoa ule ujumbe wa malaika wa 3 ni sisi kuweza kutusaidia kuweza kusimama wakati hukumu inaendelea mbinguni. Kwa hiyo tuna muda mchache sana ambao tunatakiwa kuweza kubadilisha tabia zetu. Na wengi walikuwa wanajua tabia ya dhambi ni hali ya kawaida ya kibinadamu. Ndio, lakini uzoefu huu hauhitajiki kupatikana kwa mtu ambaye anahesabika kuwa muumini ama anahesabika kupokea haki ya Kristo. Kwa kipindi chote ambacho tumepata haki ya Kristo, ni lazima tuweze kuonesha badiliko kubwa sana katika maisha yetu la kuweza kukomesha uovu, kusimama bila dhambi. Hili ni jambo ambalo ilipaswa wajumbe tulipigie kelele sana. Biblia inaonyesha mzizi mkuu wa kuweza kusimama bila ama hatua ya kwanza ni kuweza kukomesha utu wa kale, kisha hapo ndipo ambapo tufuate na hatua nyingine. Tutakaposulubisha utu wa kale, hapo ndipo sasa tunaweza kusimama na moyo mpya ambapo tutahitaji juhudi binafsi. Tutahitaji neema ya Mungu ambapo tutaendelea kuwa na maombi ya kweli, kujifunza maandiko, kumuomba Roho Mtakatifu. Kwa pamoja mambo haya yatatusaidia, yatatupa mchango katika matengenezo ya kweli ya kuweza kuachana na dhambi. Kwa hiyo katika tuhitimishe hivi, tabia ama dosari yoyote ya dhambi ambayo ipo juu yetu, kwa kweli tusitarajie wokovu. Kama tunataka wokovu, hii inamaanisha kwamba tutafute nuru ya kweli, tujue tunapambanaje na dosari au tabia yote ile mbaya kutoka katika maisha yetu, ili tuweze kuwa tayari kwa ajili ya marejeo ya Kristo Yesu. Mungu atusaidie katika kuweza kuendelea kuchukua wajibu wetu, ili kwamba tusiendelee kuchelewa kudumu katika dhambi zile zile. Tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru tena kwa wakati huu. Tumejifunza mambo muhimu sana kuweza kuhusiana na tabia ya kweli ambayo unahitaji. Kwa kweli kwa wengi huu ni ujumbe wa kushtua. Baba, nisaidie mimi niweze kusimama, nipate tabia ya kweli. Niachane na tabia yote ile ya uovu kutoka ndani yangu. Tusaidie Baba. Tunatamani kuweza kuwa hivyo, lakini hili haliwezekani pasipo neema yako. Tusaidie tukaweze kufanya wajibu wetu, ili kwamba tuweze kukamilisha kazi. Tunaomba kwa jina la Yesu. Amen.